Deputy President William Ruto has defended his Jubilee Party following emerging cracks triggered by former Vice Chair David Murathe. Ruto, who was in Kericho today, affirmed that the ruling party will stand the political turbulence and remain united ahead of the 2022 general election. That's right. MPs who accompanied the DP rallied support for his presidential bid and opposed any attempts to change the structure of government. Kazi ile ambayo inafanywa sasa ni kazi ya maendeleo. Hiyo ndio sisi tunafuata na tutaki maneno ya fitina. Tuko nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta 100%. Na hatukuanza juzi na Rais Kenyatta. Tangu 2002 amekuwa rafiki wa jamii ya Kalenjin wa karibu. Hii kiti ya president hata mubadilishe majina mara ngapi. Mkitaka muite prime minister, muite senior chief, muite paramount chief. Mwite jina yoyote, hata mkitaka mwite Raila, mwisho itakuwa ni kiti ya William Samoei. Ila ambao sisi tunasema, ati the winner should not take everything, ati rais agawanya mamlaka na prime minister. Nani atagawanya mamlaka na governor? Nani atagawanya mamlaka na women rep? Nani atagawanya mamlaka na waviongozi wengine wote? Ile kitu Mungu amesema itakuwa, hata watu waitisha referendum ya kwanza. Ya pili, mara kumi, William Ruto atapitia katikati yao mcha. Wale ambao wanataka kutuletea referendum, mimi nimesema sisi hatuogopi referendum. Walete, lakini iwe ni referendum ambayo itasaidia sisi kupea hawa vijana wetu ajira. Watu ya mkoa wa zamani ya magharibi, tuko nyuma ya naibu wa rais wa inji ya Kenya. Na tuko tayari kupika kura zaidi kuliko hata kura ya hawa Kalenjini watu yako hapa. Tumejipanga tutashinda kura hawa Kalenjini hawa. Jubilee itaenda mbele. Nani akose kiti, nani apate kiti, kwa sababu wale wenye kuamua nani atakuwa MCA ni wananchi. Nani atakuwa mjumbe, nani atakuwa senator, nani atakuwa governor, nani atakuwa rais. Kwanza ni wana Jubilee kwa Jubilee na wa Kenya.